Sema kwa jina la Yesu. Simu yangu hii. Inaingia pesa. Wewe network. Ya M-Pesa. Kwa jina la Yesu. Kam. Tingisha hiyo simu hivi. Ikamata network. Tingisha tu, tingisha tu. Na utingisha kwa imani. Usitingisha mara tunasema utingisha. Tingisha kabisa. Tingisha tena. Tingisha tena. Tingisha haya inua juu kabisa. Sema kwa jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai. Naomba simu yangu hii. Kabla ya Thursday. Nitatoa 300,000. Kwa jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai. Sasa utaifanya hivi. Teremusha hivi. Unainua hivi. Uko sawa? Aya, one. Wengine unachelewa. Kwa nini? Inua juu. Teremusha. Inua. Teremusha. Ni network. Hiyo ni network ya pesa. Hiyo ni pesa. Wakati umeketi sinaingia. Ukitembea sinaingia. Inua tena. Sema mwaka huu. Mwangaza. Mwaka wa mwangaza. Sunguka kidogo hivi, sunguka hivi kidogo. Pole pole tu. Pole pole. Pole pole. Ni mwaka wa mwangaza. Mwaka wa mwangaza. Hiyo ni network. Network. Hiyo ni network. Naona network ya milioni moja. Network ndio hiyo. Network. Network ya simu nzuri. Utapikiwa simu na wakubwa. Utapikiwa simu na watu wa maana. Watu wa please call me wasikupate. Watu wa please call me wasikupate. Sema hawatanipata. Sema hawatanipata. In the name of Jesus. Nyosha hiyo simu hapa sasa. Pande hii kwa madhabao, please. Inua mpaka kule nyuma. Sema watu wa please call me. Na watu wa kunikopa pesa. Na watu wa okoa njazi. Au wasipate namba yangu. Inua juu namna hii. Baba, ninabariki jina lako. Watu hawa Bwana wote. Hii ni mwaka wa mwangaza. Bwana, hii ni mwaka wa mwangaza. Naomba mwangaza wao ukaonekane. Kama vile inaonekana. Mwangaza wao ukaonekana kwa jina la Yesu. Amen. Teremusha hiyo simu, usisime, teremusha tu. Aya, sasa nataka waangalie juu hivi. Sasa vile unaona hakuna mwangaza mwingi, wale wa kishistima, ile mwangaza itakuja, ndivyo na wewe utapata mwangaza kwa maisha yako. Aya, anza kuhakisha. Aya, sasa simu yako hiyo mwangaza uko juu. Nilikwambia mwezi haina nini? Mwezi haina mwangaza. Kitu huwa inafanya ni wewe ujiweke kwa position upate mwangaza. Sasa wewe hauna muujiza, ni kujiweka kwa position upate nini? Muujiza. Aya, inua hivi. Baba, nakushukuru, nasema asante. Mungu wa mbinguni, simu hizi isikose muujiza. Communication ya mwaka huu iwe sawa. Wale wezi wa communication wasitupate. Wale wezi wa kutusumbua wasitupate. In the name of Jesus. Uticha simu yako sasa. Mtazamaji pale nyumbani, naamini Mungu ya kwamba umeakisha simu yako na umefanya something. Mungu akubariki. Neema ya Bwana iwe kwako kwa jina la Yesu. Amen.